Vera Musho Nkaram final team because things are working hard. Then my games are at end of the year. Ni my preparations yaku World Cup. So Wakoria na wewe ni wakari. Na wewe ni one of the biggest team. Then funika cheku wakinga extra hard for the sake of Zambia. Then game which is important chefu le chetika wini che. Because at least itika winako. Zalangiza na performance mamedzando performing la World Cup. Mongai ni kunkara one of the top scorers. League mwetenzo menye la ku ufunika cheta walangiza umoro kukrabu mwetiri ufunika tawalangiza palivo petiriri. Funika treating by example kulonga pari pons as ma Zambian women's national team player. The competition monga kusogoro, competition is iliko hard kusogoro monse munga one again as ajama professional na veve tiba chetekera na setis chetekera as wa coach ama chetekera player alliance so funika cheku fight.